Kinolewacho hupata na mwanzo wa ngoma ni lele. Naitwa Vivian Bogo, ukipenda unaweza kuniita Vivi. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Fontech TV, na leo ningependa kukujuza na tumaini langu kuwa utakuwa nami sako kwa bako kila wiki katika kipindi chetu kipya kabisa cha Harusi ya Ndoto Yangu, ukipenda My Dream Wedding. Mpenzi mtazamaji, kila ndoa hupangwa mbinguni. Ndiposa sote humuomba Mungu atuajalie tuweze kufunga ndoa na wapenzi wetu, hususan wale ambao bado. Mtazamaji, kila penzi ina historia yake. Swali ni je, yako ni ipi? Through our studies, we met at JK Grad, that is Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology in Nairobi. We're both doing food science and nutrition, and then we became a very good friend. That was in 2011. Katika kipindi chetu tutakuwa tunaangazia historia fupifupi za wapenzi kabla ya harusi, matayarisho kabla ya harusi na pia baada ya harusi. Vile vile tutakuwa tunaangazia tamaduni, fesheni mbalimbali za harusi na mengi yatakayokuwa yakijiri katika mpango mzima wa My Dream Wedding. Je, ungependa tushuhudie harusi ya ndoto yako? Basi wasiliana nasi kwa nambari 0721727908. Na pia usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe our YouTube channel at Fontech Media TV. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na tovuti yetu ya www.fontechmedia.co.ke. Shukran sana mpenzi mtazamaji, nimekuwa na hodha wako kipenzi Vivian Bogo. Hadi wakati mwingine.